kwa akaenda headquarters. Huyo polisi afai kupigwa transfer, anafaa kufutwa aende nyumbani. Aende kotini. Ule kwa ungire njera sikapigira ndo amira na ndo avangia theri. Polisi akifanya makosa pia apigwa self, si ndio? Kodi rongo. Jozi niliona watu wameshikwa hapa Kianjokoma kwa sababu ya kusema mmoja wao ameuliwa. Sasa hao polisi wametolewa kwa kazi, wakarudishwa kwa kazi. Kama umefanya maovu, tolewa kwa kazi, enda sel kama wale watu wengine wote. Hizi jera za Kenya bado hazijajaa. Hii Kenya haishi kesho. Hii Kenya ni ya leo, kesho na kesho kutwa. Sisi tukiondokea, wengine pia wakuje waendeleze. Kwa hivyo mheshimiwa mshiri, mimi ningetaka kukuambia kwa sababu sisi tunakuamini, mkiwa na mheshimiwa Sisiri na nini nyote mmekaa hapo na Bitima hapo Eastern Headquarter, tutotenda kugosiana sisi mshiri wengine lao ragiwe. Tunataka watu wenu wapeleke Isiolo kana madie makovwe anaota sana sisi atumia wengi. Asanteni sana na ngai ya the Benson Kiburuko mitaji na asanteni.